Sasa ukiangalia hapa tunaona hii waste management ya huyu mkulima sio sasa. Sababu in the first place hakuna segregation of waste. Kuna biodegradables na non-biodegradables zimechanganyikana. Alafu ukiangalia tena hii waste yake badala ya kuisegregate anachoma, na kuchoma ni mbaya. Kwa hivyo tunahimiza wakulima wetu hiyo mtindo ya kuchoma the waste waachane nayo kabisa. Oh. Karibu langa. Hello. Habari yako? Eh, mzuri. Yes. Karibu. Habari ya kazi? Mzuri, mzuri. Eh. Napalilia hapa bustani ya mboga. Eh, naona unafanya kazi mzuri. Eh, mzuri. Oh, hii ni kazi mzuri. Lakini taikana usanye hii makaratasi, maplastic na hizi ambaye sio ya dawa ikae pamoja. Weke karatasi. Sawa sawa. Haya, sanya hii ya dawa. Hii ya dawa. Weka kwa plastic moja. Karatasi politi, uweke pamoja, pamoja na hii, hata hii. Uweke pamoja, uweke karatasi. Ikiwa hii umetenganisha vizuri, nikuje nichukue, alafu nichukue ni mpise. Najua vile nitafanya pande hiyo. Endelea mzuri bwana langa. Asante. Haya, asante. Sawa, sawa. Yeah, langa. Hello, karibu. Habari yako? Nzuri. Habari ya mama? Salama. Yeah, habari ya nzuri. Karibuni. Unapumzika? Tunapumzika. Sawa. Baada ya kazi. Nakuja kusalimia wewe na kuangalia kazi. Haya, karibuni. Ile karibu. Unapumzika tu. Yes. Ile kazi nimefanya. Unionyeshe. Nimefanya kila kitu. Weka kwa makunia. Kulingana na yale makaratasi plastics ile ya chemicals kuta wana wanda kuweka mzuri mzuri bwana. Leta tu tractor uchukue. Nitaleta tractor sasa hiyo mzuri. Sisi kama wakulima huwa tunafundisha watu wetu wasiharibu mazingira kwa kuchoma takataka yoyote kwa shamba. Wasiue ile manua ambayo tuko naye kwa shamba. Because hiyo kuchoma ndio kuharibu kabisa mazingira, inaharibu hewa, inaharibu shamba, inaharibu kila kitu. Kwa hivyo katika kilimo bora tunajaribu kutengeneza mbolea katika njia ya kisasa ambayo tunatumia takataka aina mbalimbali ambayo inaoza. Na vile unavyoona katika shamba hili, unaona tuko na mashimo aina mbalimbali, na haya mashimo tunajaribu kuziweka mingi ili tuwe na manyiwa ya kutosha wakati wa tunapanda mazao yetu katika mashamba. Na hii imekuwa inatusaidia sana kwa sababu ni mzuri katika njia ya kuboresha mazingira, kwa sababu inafanya mazao inakuwa mazuri. Vile unavyoona pale, tuko na chakula cha ng'ombe, na hii manyiwa ambayo tunatoa hapa tunaweka katika shamba na inafanya mazao inakuwa vizuri.